2026. Tuangazie soka hasa la Chapa Dimba. Tunatua katika eneo la Nairobi kwani Young Kings wameibuka washindi wa kipute cha Chapa Dimba eneo la Nairobi. Hii ni baada ya kuanyuka shule ya vulana ya Dagoretti mabao 6-1 kwenye finali zilizoandaliwa uga wa Dandora jijini Nairobi. Kwenye mechi zinginezo hasa kinadada ni kwamba Dagoretti Mixed ndio mabingwa upande wa kinadada baada ya kutoa ushindi mabao 6-0 dhidi ya Misakadua. Timu hizo zitawakilisha eneo la Nairobi katika finali za kitaifa kaunti ya Kisumu mwezi Aprili. The game was ilikuwa poa. Ilikuwa na expect to shindi kwetu. Atakuwa nataka to lose home. Tarajio yetu tukienda Kisumu. We will do our best. Tunatarajia tuende tushinde pia. Tujenge hiyo legacy yenye tumetoka nayo kutoka Nairobi hadi Kisumu. Tacheza ball kama dem. Juu passion yangu ni to make my family proud and my country. Nimeona mistake tuko nazo. Bila tuna approach finals. Si vile tumecheza hizo zitu zingine. Sasa nikawa kwa hiyo trend ya watu wa vijana na confident jota wako. Hii mwaka nime prepare poa. Tulianza ku prepare mapema after national tulikuwa tu tuna train. So mimi natarajia kwenda kushinda hiyo kikombe. Bila shaka anasema kwamba samaki mkunje angalipo hasa mchanga chimbo.